Kwa majina naitwa Amina, Women Rep Tana River County. Leo tuko hapa Hirmani Ward na ni furaha kubwa sana kwetu kama wana Tana River na pia watu wa Hirmani kwa ujumla na kama jamii. Both jamii ya Wardei na wa Orma tumekuwa hapa tukiongea kuhusu amani. Tumekuwa na matatizo kidogo lakini ni matatizo tu ya ndugu, si matatizo ambayo haiwezi suluhishwa. Na leo tumesuluhisha, tumekaa pamoja, tumesikizana. Wazee, kwanza wazee wetu tunawashukuru sana kwa kuwa wao wameendeza hii kwa muda mrefu. Na leo tumesema kwa hii resolution ya mkutano tutakuwa na amani, tutaishi pamoja. Wafugaji wata graze ngombe zao pamoja. Na pia tumeweka mikakati ambao pia ni baada ya jamii mbili zote watakaa wasikizane, wameweka kamati yao. Na tunashukuru sana pia security team kwa kuwa leo wamekuwa na sisi hapa. Tunashukuru pia jamii mzima hapa kwa sababu kuna positive approach towards hii. Lakini pia tungependa kuambia vijana wetu, sisi ni ndugu, sisi ni jamii, sisi ni watu ambao mila na tamaduni yetu ni moja. Kwa hivyo tukae kwa amani, bila amani hakuna chochote ile ambayo inaweza patikana. Majina naitwa Yakuba Ado, ndio mbunge wa Bura. Leo tumekuwa na mkutano mzuri ambao tumeweza kufanya katika jamii mbili za Wardei na Orma. Na nataka kushukuru wazee wa jamii ya Orma na wazee wa jamii ya Wardei wakiongozwa na King ambaye ni kiongozi mzee Abdi Koblo na mzee Daud mpande wa jamii ya Orma. Na viongozi mheshimiwa Women Rep, mheshimiwa MCA na security team ambao tulikuwa na wao. Kwa ujumla tumeelewana kwamba sisi ni mandugu na lazima tuishi pamoja. Na kabila mbili iweze kutoa committees ambazo zitakaa pamoja ili waweze kuleta suluhu ya kudumu kwa hii tatizo iweze kuisha. Kwa hivyo yetu ni pongezi kwa jamii na sisi kama viongozi tumeshikana mkono ili tulete maendeleo, na maendeleo ya kwanza ni usalama na amani. Kwa hivyo tushikilie usalama na amani, na hiyo ndio message ambayo nataka ienee Bura constituency. Chini ya uongozi wetu Women Rep, chini ya uongozi wa MP, chini ya uongozi wa MCA wa Hirmani Ward pamoja na MCAs wale wa ward zingine nne, hatutaki damu iweze kumwagika. Mandugu wawili waangaliane kwa jicho mbaya, tuweze kuishi kwa pamoja na tuweze kuendeleza Tana River yetu kwa ujumla na Bura Coast inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mzee Abdi Koblo, King ya Wardei Tana River County. Tulikuja kwa mambo ya amani kati ya ndugu wawili, kidogo mambo ya grazing walikuwa wamezozana, hawakukosana. Na tulijaribu kii maneno, tuliendesha kati ya miezi mitatu na wanasiasa wetu Yakub Ado, mheshimiwa MCA Ismail Godobo, Women Rep madam pamoja na wazee. Tumekubaliana haitatokea kati ya hii jamii mbili shida yoyote kuanzia leo, na tumeweka machairman wamekubali, tutaweka kamati ya kuzunguka kuendelea ile maneno. Hakuna maneno yamebaki, lakini file tutaishi. Kwa hivyo tumekubaliana file mumran wao wazee wamesema. Mzozo ile ilikuwa kati yetu, leo tumekaa, tuko na bunge yetu wawili, MCA Hirmani Ward na wazee Matadeda, ikawa tunakubaliana usalama katika Hirmani sub county ya Bura mzima kati Wardei na Orma. Hakuna vita tena nyingine, tunachukua jukumu wa usalama, tunachukua rungu wa usalama mahali popote yuko. Wale ambao wako kwa hii mkutano, muende mtangaze, muko uhuru, kila mtu wodi ya Hirmani mtu asilete, na yule analeta biashara kama hiyo ufikishe ripoti kwa sisi, na sisi tunasukuma pande ya serikali.